na chama cha ODM kina uongozi. Raila Amolo Odinga ndio kiongozi wetu, na mimi nimekuwa nyuma yake hii miaka yote. Nyinyi mnajua wale wako hapa, wakati tukifika wakati wa siasa, naambia mupikie Raila Amolo Odinga hapo. Lakini inafika wakati hata ukiwa kijana unaambia mzee, hata mimi nimetosha, sasa kuwa na boma ndani, nionyeshe mahali naweza kujenga.